Bro, mbona kuja kudere mkuja kunibia nini? Yaze. Ni mbaya. Mimi ni msanii. Mm. Saju hakuna events na nini nini tunaimba door to door. So tunaimba. Azim naimba milango ama? Azim no get it, azim door to door. Oh. Tunapiga hodi alafu tunakuimbia. Jua tuwezi tumia window kukuibia. Uget? Get it? Umekuja kwa comedian ama kwa msanii wa kuimba? So tunaimbia asi. So jua tutaki tuendekaa sengine na posti huko na shida zako ni nini. So that's why tunakuja kutupetua tu kidogo, tunashukuru. Si tunaimbia kila kitu, si tunaongea hata pesa ya kuenda Kisiagi, tunaombea hata maji ya kunawa mkono, tunaombea sana tunaimbia sanitizer. Sasa mnaombea ama mnaimbia? Tunaimbia. Tunaimbia hata uga ile mcheni ile ugali imelala tunaimbia. Unaweza tukiimba unaweza tupea hiyo ugali. Supe wa mena, ya mbuta, hey. Socks. Sipu na imbia tu kila kitu. Bro, nye mne... The best. Kitu wanto. Nasi uimbia hata Mungu. Ha? Eh? Imbia hata Mungu, bro. Sipu na imbia kila kitu, bro. Sipu na imbia hata uimbia kunyoma kwapa, nini. Imbia tu kila kitu. Hadi uimbia kunyoma kwapa? Wah, yu ni tricky mtu wangu. So, unadayaje? Sami nilikuwa dai kukuimbia. So tunaimba ngoma yote, wewe ndio una request. Hii ni kaa YouTube. Mm. Ukiitisha Samido nini, msanii yote tutaweza kupigia remix nini, a cappella nini, kila tricky tricky. Sasa uimbe. Ni kuimbia gani? Kenya unadai tu. Mimi hadi naweza kumixia ki DJ nini. Wala. Mimi ni mkali. Watu wamenilamba lamba nini, wamesema siogi mimi ni mkali acid nini. Sasa ni homa chingoma moja. Nalipisha 15 bob. Hiyo ni ngoma yenye imesampliwa beat, lakini ngoma original yenye kona beat zake naimba na 30 po. Nipeo ready. Nataka remix ya ngoma ya Jua Kali na Samido. Jua Kali na Samido? Ngoma gani ya Jua Kali? Tunafanya zote? Nini, Kiasi. Kiasi, kiasi negodete, kiasi na kueda, kiasi tuwe na wedo, kiasi, kiasi. Wedo waza mido re re ri loru. Odena wedo wa kiasi, ni kiasi. Meni baba wedo wako negwedete. Kiasi, wedo ni kiasi. Msani, wewe ni kama ukonja. Enda kwanza pita hivi ukule. Sasa ni kati nipe basi sufuria hata nilambe basi. Mimi nakubali kitu yoyote. Kwani nakawenyi? Sio ngoma na niko kupigia kapela nani? Wewe sio na mtu anafikia hiyo kitu. Hiyo sauti unajiita artist. Ndio maana muziki ya Kenya hiyo zienda mbali. Sasa wewe hizi ndio mali. Watu kanyi mlikula fair. Nifike kwa hiyo kiote huko sungeniambia kabla nifike kwa hiyo kitu. Sunga cha kutumia kiu tumie kitu kingine. Ki yako sikupe success. Enda bro, enda hiyo. Utanipanda tu binguni nikiwa ncha jela ini asali na maziwa. Wedo wako marigo. Kerero cha siogopi, mimi siogopi. Energy Radio.